wakati unasikia na kutazama na kutenda. Hakuna kutenda bila kusikia. Mungu atusaidie sana kwa sababu ya mafundisho. Ati nikikosa roho ya msamaha, ninakuwa mtu wa mahasira. Nikitaka nijue mtu mwenye hana roho ya msamaha, ni mahasira kuchemka kila wakati. Roho yake imejaa maneno. Kwa hivyo vikuza kidogo hivyo amelipuka. Vikuza kidogo amelipuka. Mahasira. Ni mtu ambaye amejaa roho ya kutokusamea, amebeba watu sijui tangu magagani, wako ndani ya roho yake wamerundikana. Kwa hivyo ukikusanga na mimi kimelipuka. Sitaki, nataka niwe na roho ya kusamea, kwa sababu natafuta Mungu anisamehe. Na kizingiti kimoja ili kwamba Mungu apate kukusamea ni kwamba usamehe. Usiposamea, Mungu hawezi kusamea. Tunataka tuweke mikono pamoja tukamlete mnenaji. Lakini kutia moyo mpendwa, hima ndugu tuingie. Wakati mwingine nyimbo zinaimba mimi nakimbia na angalia Biblia vile inaniambia. Kulikuwa na wakati wengine wakaambiwa, wakafikiria ni msaa, lakini dakika ilifika mlango ulifungwa. Mlango ilifungwa. Wakakimbia kwa mlango, tufungulie ndugu. Tufungulie ndugu. Tufungulie ndugu. Ndugu akasema imefungwa. Na mwenye aliyekuwa na kifunguo si mimi. Hapa leo tumeimba tukasema hima ndugu tuingie, lango halijafungwa. The door is not closed yet. It is still open. Alafu hapo chini tunahatarisha kwamba likifungwa mara moja halitafunguliwa. Tupigie mara moja. Fanya hima uingie. Fanya hima uingie. Lango halijafungwa. Lango halijafungwa. Ni sababu amekupa neema ya kuwa kanisani hata siku ya leo. Leo hii na kazi nzuri hapa kushukuru Mungu mwema aliyesikisha maombi yetu tulipomuomba akapeleka watoto wetu shule. Wamefunga kupumzika, alafu watarudi tena. Nataka nishukuru Mungu. Wamerudi, wako pamoja na sisi. Heri wewe ambaye unakuja na wasaa wako katika nyumba ya Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Joshua akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Heri wewe unayetembea na wasaa wako karibu. Mzee huyu anashikilia tu hapo. Najua mimi naangalia na macho, natazama. Mimi naangalia na macho, ninaangalia kama mwangalizi wa kanisa hili, mchungaji wa kanisa, ninaangalia vitu vyenye huko nafanya. Hiyo ndio kazi yangu. Ni kuangalia mchungaji, kazi yake ni kuchunga. Mungu aseme weka mikono pamoja. Wakati itafika. Lango litafungwa. Ambie jirani sitaki kufungiwa nje. Wewe unanyamaza, sitaki kufungiwa nje. Ndani ikifungwa niko ndani, katikati. Niko ndani. Alafu uko nje watu wasake meno, wapige nduru, lakini mimi niko wapi? Ndani. Nataka nikuwe ndani. Ndipo tunaambiwa leo fanya hima. Ni wewe ufanye hima uingie. Hutaingizwa, hutasukuma. Fanya hima, amua uingie. Alafu lango litakapofungwa, mama halitafunguliwa, baba halitafunguliwa tena. Moja. Nikisema moja napiga mara moja hapa. Sawa. Moja. 2. 3. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tuendelee mahali
tulikwamia Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita kuna kitu tulikuwa tunajifunza, na kitu hicho ilikuwa ni kuhusu bado msamaha. Tulianza mafundisho kuhusu msamaha na tumeenda naye Jumapili kadhaa. Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusu nguvu ya msamaha, the power of forgiveness. Praise the Lord. The power of forgiveness. Nilisema nitakuwa na changanya, usijali, Kiswahili kitakuwepo, Kiingereza kitakuwepo. Naamini sote tutaendelea kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Kwa tunafundishwa kuhusu the power of forgiveness, ama nguvu ya msamaha. Naamini kwamba kama walikuwepo ulisikia tulisoma Biblia, kitabu ni cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Matthew chapter number 18. Tulisoma hapo ikawa inatuambia jambo. Matthew chapter number 18, when you read verse 7, inaongea kitu pale, inasema nini? Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wako mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Ole wewe ambao unaleta jambo la kukosesha. Na tukasoma pia Marko 11, unajua hiyo mstari inasema kama usimame kusali, basi kwamba samehe kama kuna jambo lolote moyoni mwako. Usamehe mtu. Bwana asifiwe sana. Samehe mtu ili Baba wetu wa mbinguni pia tusamehe. Biblia inasema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Biblia inasema mstari wa 26, lakini kama nyinyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Bwana asifiwe sana. Hapo nilikwambia, hapo ndio jambo kuu lipo. Usiposamehe mtu, hata na wewe hutawahi samehe. Hautawahi samehe. Tuko katika hiyo hali, tunaona kwamba jambo la kukosewa lipo. Dunia hii unapoishi utakosewa. Nikawaambia Jumapili iliyopita kwamba mtu ambaye hakosewi ni yule mtu hapo kwa kaburi. Ni yule mtu hapo kwa makafani anangoja kuzikwa. Huyo ni mtu peke yake hawezi kukosewa. Lakini mradi huko kwa hii dunia, Biblia inasema hatuna budi kukosewa, kupo kutakuja. Na ukisoma pia hapo tu Luka mtakatifu 17, naamini dada inazungumza hiyo 17 mstari wa kwanza. Naamini ndio hiyo inasema nini? Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wa mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Bwana asifiwe. Makwazo yapo, utakwazwa. Kwa hii dunia unapoishi utakwaza, lakini utabaki na hayo makwazo kwa muda gani? Utabaki na hiyo hasira kwa muda gani? Utabaki na huo uchungu kwa muda gani? Tukawa tunazungumza, tukasema ukitaka kujua mtu ambaye hana msamaha ndani yake, ni mtu amejaa hasira ndani yake, hasira kupindukia, hapo naye utajua huyo mtu hawezi samehe. Bwana asifiwe sana. Nasema bora tuko kwa hii dunia, kukosewa kupo, lazima ujue kukosewa kupo. Tumesoma kwa Biblia ipo hivyo. Na tukasema wewe kwamba kukosesha huwa ni mtego wa shetani. Tulisema ni mtego wa shetani ambayo unategwa ili uangamize watu wake. Bwana asifiwe sana. Uangamize watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mtego ambayo umewekwa pale ulete uharibifu na ulete hukumu juu ya maisha yako. It brings destruction. Offense is a satanic trap that brings destruction. It attracts destruction and damnation. Inavutia kuharibu na kuhukumu. Bwana asifiwe sana. Na pia tuanza kuangalia matukio 7 kuhusu kukosewa. 7 consequences of offense. Bwana asifiwe sana. Tukawa tunaangalia hapo, tukaangalia kwanza, tukasema ya kwanza, iniquity remains unforgiven where there is unforgiveness. Iniquity remains unforgiven where there is unforgiveness. Kwamba uovu unabakia kutosamehewa mahali hakuna msamaha. Mahali hakuna msamaha, uovu kama upo utabakia hivyo hivyo. So jifunze kusamehe ili uovu usikae nawe. Uovu unapokaa nawe, neema ya Mungu kaa kando. Bwana asifiwe sana. Kaona hiyo. Ya pili tukasema
access to God in prayer is hindered by unforgiveness. Kwamba maombi yako yanazuiliwa na kitu kinaitwa kutosamehe. Wakati hausamehe, Biblia inasema katika Marko 11 mahali inasema, "Nani msimamapo kusali, samehe kama kuna jambo ndani ya moyo." So wengi ukosewa, wengi ukosa, lakini hakuna siku atataka msamaha. Haya anaenda kwa magoti akililia Mungu. Anafunga na kuomba. Tukasema katika Isaya, unaposoma Isaya tulisema Isaya 58. Ukisoma Isaya 58 utasikia jambo. Acha nisome hapo kwa haraka. Nataka niende tu kwa haraka dakika kidogo mimi nitakuwa nimemaliza. Isaya 58 nataka nikusomee mstari wa 4. Isaya kuanzia 1, Isaya 58 kuanzia 1 ikisonga inazungumzia kuhusu kufunga mpaka mstari wa 9 hapo. Lakini mstari wa 4 inasema, ni Isaya 58 inasema, "Tazameni ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kusikiza sauti yenu juu." Hapa Mungu anasema, ukisoma Biblia nyingine na Kiingereza inaitwa New Living Translation, anasema, "What is this fast that you fast yet you keep quarreling? This kind of fast I will hear it not." Mungu anakataa hata sikia kifungo hicho. Saumu hiyo Mungu haiwezi kufikia Mungu. So jifunze sana usamehe mtu. Wakati utasamehe mtu, hapo ndipo mambo mengi yataonekana ndani ya maisha yako. Bwana apewe sifa. Kuna mambo utajifunza. Maombi yako yatajibiwa unaposamehe mtu. Maombi yako yatajibiwa. Kama unataka maombi yajibiwe, basi jifunze kusamehe. Amen. Tukazungumza jambo la tatu, tukasema the activity of the tormentors are invited by the action of unforgiveness. Kwamba kazi ya watesi inaalikwa na kutokuwa na msamaha. Kazi ya watesaji wa wale watakaokuja kukutesa, biashara ya watesi kuja kukutesa wewe, inaalikwa tu wakati utakaa na moyo wa kutosamehe. Bwana asifiwe sana. Tukasoma katika Biblia Mathayo 34, Mathayo 18, 34 na 35. Ukawa na mtu aliyekuwa anadaiwa sana na mkubwa wake, lakini kwa sababu ya huruma mkubwa akamsamehe. Alipofika pale nje, akageukia mwenye anadai pia yeye, akamkamata kwa kusema, "Mpaka unilipe deni langu." Habari ikafikia yule mkuu akasema, "Kama nimemsamehe na hawezi kusamehe, basi arudishwe." Akapeanwa kwa watesi ambao ni askari, akawekwa jela, kaambiwa akae huko mpaka wakati atanilipa deni lake. Bwana asifiwe sana. Wakati unakataa kusamehe, unaalika watesi. Huyu jamaa angesamehe yule jamaa wake wa nje, hao watesi ambao ni maaskari waliomtesa pale kwa jela gerezani hawangekuwepo. Wengine wengi tunateswa na watesi na shetani anatutesa kwa sababu sisi tumekataa kusamehe. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kusamehe na Mungu atatusaidia. Yaani tukasema wakati unakataa kusamehe, kuna kitu inaitwa access to the grace of God is hindered. You hinder the grace. Neema ya Mungu inazuiliwa. Haupati neema ya Mungu. Kibali cha Mungu hakiwezi kuwa juu yako. Wakati wewe utatembea na kutosamehe, roho ya kutosamehe iko ndani yako. Roho ya uchungu, umekasirikia mtu, jina likitajwa unasikia kwamba unataka kutapika kwa sababu ya hilo jina tu huyo mtu. Ukikataa kusamehe huyo mtu, unataka kuhakikisha maisha yako yatakuwa magumu sana kwa sababu utazuia neema. Tukasema katika Waebrania 12 nilisoma pale jambo na tukakwamia pale. Nataka nichukulie hapo mahali nilibachia, tuende kwa hatua nyingine, number 5. Number 5. Na mimi tulikwamia number 4. Yes. Yeah. So, wacha tuendelee number 5. Number 5, 7 consequences of offenses. We are reading number 5 na tunabaki tu na mimi namaliza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bitterness or unforgiveness is a poison that troubles the system of a man. Bitterness or unforgiveness is a poison that troubles the system of a man. Kutosamehe ama uchungu ambao uko nao moyoni ni sumu ambayo itatatiza mfumo wa mwanadamu, system, mfumo jinsi unavyofaa uoperate. Your system how it's supposed to operate. Kutosamehe inaathiri hiyo mfumo. Bwana asifiwe sana. Hiyo system, the system of a person, jinsi Mungu amekuumba,
mwili wako unafaa ufanye kazi, inakuwa inahitilafiana na kutosamehe. Kama utabeba hasira ndani yako, basi kuna kitu unaalika. Na hasira hiyo ikiwa mingi sana, unaanza kusikia hata kichwa, kidogo kidogo unaanza kusikia msukumo wa damu, kidogo kidogo unaanza kupata ugonjwa wa sukari. Magonjwa yanakuja mengi sana. Na yanapokuja hivyo, basi wewe interfere with the system of your body. Bwana asifiwe sana. The system of a man. Bwana apewe sifa. So it's not only inviting the tormentor. Si kualika tu atesi peke yake, lakini pia uchungu unakutosamehe mtu inafanya wewe unakuwa na shida mingi kwa mwili. Unakuwa na matatizo mengi kwa mwili. Ukiwa na hasira mingi sana, it develop a certain acid in your body. And that acid wakati inaanza develop, inaanza kuleta mambo tofauti kwa mwili wako. Bwana asifiwe sana. Chunga sana. Wengi tunameza matembe kwa sababu si kwamba tulikuwa wagonjwa, ni sisi wenyewe tulialika. Ukabeba watu kwa kifua, ukabeba watu na hasira. Mpaka sasa ukiona huyo mtu hutaki kuona mambo, mwili kaanza kudevelop mambo fulani. Lakini ukiwa na furaha, utawahi ona na magonjwa, utakutana na mambo kama haya. Matatizo ya mwili utayakupana. Bwana asifiwe sana. You will invite all kinds of diseases in your body. You will invite all kinds. Because emotionally you are not operating well. Pia hisia hauko sawa. Sababu jinsi unavyohisi huyo mtu, huyo si venye ulikuwa zamani. So hisia zako zinabadilika emotionally. The body is interfere emotionally. Bwana asifiwe sana. And at the end of it all, the operating system of a man is interfere. Bwana apewe sifa. So chunga sana usije ukaharibu mfumo wa mwili wako. Jinsi Mungu alikuumba mwili uweze kufanya kazi, chunga usije ukaharibu. Wengi tumeharibu kwa sababu ya hasira. Ukiwa na hasira mingi sana inasababisha kuna mambo yanafanyika kwa mwili, yanakuletea mambo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na hasira unaweza toka hata uende upige mtu. Katika hiyo hali ya kupiga upigwe hata wewe vibaya sana kwa sababu ya hasira yako. Bwana asifiwe sana. Anasema hasira ni hasara. Ni kweli. Msemo mwingine anasema hasira inaua lakini haibii. Hapo ni wakati umemaliza mtu ndio unakumbuka, basi hasira ni mbaya sana. Hasira inasababisha mambo yanaanza kufanyika kwa mwili wako, yanakusukuma ufanye kitu ambacho si kizuri. Niliwapatia hadithi ya mtu hapa ambaye alikuwa na hasira sana. Kwa sababu ya nini? Akakuja na chakula, akapewa chakula, chukua akagongesha kwa ukuta. Mwenye alimsaba yeye alienda. Sasa huyu jamaa wakati hasira ilipungua, jaanza sasa akakumbuka amevunja sahani, inabidi sasa aende kwa mfuko anunue sahani. Inabidi sasa aanze kutafuta rangi apake ukuta. Inabidi tena aanze kutafuta nini atafagia nyumba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mimi nilikuwa na hasira, nilikuja kwa nyumba chungu zimetembea hivi. Kama hasira nikachukua asidi nikafikira nitaua hivi. Karibu tiles zangu za white zikakuwa black. Sababu ya hasira. Sasa imagine itabidi nitafute pesa niweke tiles. Bwana asifiwe sana. Hasira. Nilikuwa na hasira sasa. Hivi zinatokea. Nikamwaga. Na unapovu inainuka nasema sasa usikufe kabisa. Kumbe inaharibu tiles. Hasira. Bwana asifiwe sana. Ndio nimetumia mfano wa kwako. Amen. Hasira ni mbaya sana. Chunga sana. Hasira inaweza kuharibia mambo mengi sana. Hasira inaweza kupa hasara kubwa sana. Chunga sana. Mtu akikosea, tafuta msamaha. Sameana na huyo mtu, tengeneza amani. Biblia inasema tutafute amani na watu wote. Inapendeza Mungu kwamba tutafute amani. Tukue watu watakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Number 6. Unforgiveness and bitterness defile the spirit of man. Unforgiveness and bitterness defile the spirit of man. Kwamba kutosamehe na hasira ama uchungu inachafua roho ya mwanadamu. The spirit of man inachafuka. Roho ya mwanadamu inachafuka. Bwana asifiwe sana. So the person that is bitter and unforgiven is moving about with that spirit. Kuna yule mtu ambaye amekosewa na hataki kusamaha, ako na uchungu ndani mwake, anatembea akiongea vibaya, anatembea pengine walikosana na mamfani na anatembea akiongea vibaya kuhusu mamfani. So anaambukiza mtu, anaambukiza watu,
anaambukiza huyu, kwanza huyu alichukie yule, kwa sababu mimi ni rafiki yako. Sasa anakuja ananiambia mimi naanza kukuchukia wewe. Anaenda akisambaza roho, anachafua hiyo roho ya watu, anachafua roho ya watu. Unforgiveness and bitterness defile the spirit of man. Inachafua roho ya mtu, inachafua hiyo roho safi ya mtu. Biblia, Daudi akawa anaimba akasema, niumbie moyo safi, niumbie moyo safi. Baba, usitoe roho yako, do not take away your spirit away from me. Roho inatusaidia sana. Bwana asifiwe sana. The spirit helps us. So when it is defiled, then it stops functioning. Haipendi kuchafuliwa, haipendi kuchafuliwa. So unapata mtu anatembea akieneza uovu, anatembea akieneza maneno kuhusu mtu, anatembea na hiyo roho ya kuchafua. Kwa sababu yeye amejaa roho ya kuchafua, anatembea kwa sababu yake ishachafuka, anatembea akiambukiza. Watu kama hao tuko nao nyumbani, tuko nao kanisani, tuko nao mahali tunaishi, tuko nao mahali tunafanya kazi. Watu kama hao wapo. Bwana asifiwe sana. So chungana usiwe mmoja wao. Chunga sana. Nilisema ole kwa yule mtu ambaye anasababisha kukosa. Ole wako wewe. Biblia inasema ole wako wewe. So that means everybody who comes to you, who comes in contact with you, he releases that defiling spirit upon you. If he is defiled, kama yeye amechafuka, roho yake imechafuka, anaachilia kwako. Unapata tu wewe na mtu fulani mlikuwa tu marafiki, lakini huyu rafiki ni rafiki ya yule na walikosana, na sasa kwa sababu anaona nyinyi mko pamoja, kidogo unapata wewe umekosana na huyo mtu kwa sababu ya yule. Mambo inaenda tu hivyo, wewe nao ulikuwa na fulani kwa sababu anatembea na huyu, na sasa pia at the end of it all unapata mmeambukizana wote. Bwana asifiwe sana. Chunga sana. Usiwe mmoja wa kuleta chuki. Usiwe yule wa kuleta kukosana. Usiwe yule mtu wa kusababisha watu wakasirike. Usiwe yule mtu wa kuleta uharibifu. Bwana apewe sifa. Usiwe huyo mtu. Chunga sana. Usiwe huyo mtu. Chunga kabisa. Mungu akusaidie usiwe mtu wa kuleta chuki. Ya saba. Unforgiveness and bitterness brings damnation in eternity. Kwamba kutosamehe na uchungu huleta hukumu wa milele. Inakusababishia unakuwa na hukumu wa milele. Kupa laana na unahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Ufunuo wa Yohana, naposoma Ufunuo wa Revelation chapter number 21. Najua ndipo nisikuone. Si kama huko. Revelation chapter number 21 verse 27. Revelation 21, Ufunuo wa Yohana 21:27, Biblia inasema hivi. Maandiko yanatuambia katika nakala ya neno, lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yanaandikwa katika kitabu cha uzima cha Bwana Kondoo. Biblia inasema hivi, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wewe utakuwa mmoja wao, nasema hautaingia, hukumu itakupata. Ukiwa mtu wa kuleta machukizo na kukosana, hukumu itakupata wewe. Hautaruhusiwa kuingia, bali wale ambao majina yao yameandikwa, wale walio wasafi, wale waliosamehe, hao ndio wanaruhusiwa kuingia. Hao pekee yao ndio wanaoruhusiwa kuingia. Nasema Kiingereza, and they shall in no wise enter into anything that defiles, neither whatsoever works abomination,
or marked a lie, but they which are written in the Lamb's book of life. So kama majina yako imeandikwa kwa kitabu kitakatifu, umekombolewa, umetakasika. Jana tulikuwa tunazungumza kuhusu utakatifu hapa. Kama wewe ni mtakatifu, umetembea katika njia ya utakatifu, umetafuta msamaha na watu, umetafuta amani na watu wote, basi wewe ni wale ndio Biblia inazungumzia. Lakini kama wewe utakaa na kutosamehe, Biblia inasema utahukumiwa umilele wote. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka hadithi ya Lazaro akiwa ameenda mbinguni, alikufa akaenda mbinguni ile tajiri. Hiyo ni Sunday school. Hiyo ni mambo ya Sunday school. Sasa siwezi enda sana hata kukufafanulia vitu vya Sunday school. Lakini wakati utajiri akapelekwa mtoni, akalia sana, akaambia Mungu, nisamehe, wacha nirudi, niko na mandugu zangu, niende niwaambie. Akasema hapana, kuna kina Karo Anyanga wa Mungu wanaohubiria. Kama watasikia, kuna kina Fanis wanaohubiria. Kuna Bishop Andrew ako pale anaohubiria. Kuna Pastor Walter ako pale anaohubiria. Kama hawezi sikia hiyo, hata wao pia watakuja hapa. Bwana asifiwe. Niko hapa na kuambia, kama hautasikia, tumeambiwa tu katika Biblia tuwe na roho ya kufundishika. Tuwe watu wa kusikiza na kutenda. Unajua msomangi Hosea 4:6. Huwa mwisomi vizuri. Mnasoma tu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa na mnaachia. Mshawahi enda hatua ya chini pale. Mshawahi soma hatua nyingine ya chini pale tunasema nini? Sasa nikusomee. Hosea 4:6. Nikusomee upate kuelewa. Tulisomewa hapa lakini ni kama watu hawakuelewa. Kiingereza inasema my people are destroyed for lack of knowledge, because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children. Acha nikusomee Kiswahili. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako pia. Kama unatarajia ufurahie matunda ya watoto, na wewe ulikataa sheria ya Mungu ambayo ni neno lake, ukakataa sheria ya Mungu ambayo ni neno lake, linasema samehe yule aliyekukosea, wewe ulikalikataa, basi Mungu pia atakukataa wewe usiwe kuhani mbele zake, na pia akatae na uzao wako. Inamaanisha hautawahi furahia matunda ya uzao wako. Bwana asifiwe sana. Ni wewe mwenyewe umejiwekea limiti. Umepiga limiti. Bwana asifiwe sana. Hautawahi. Mungu akusaidia kupa ufunuo na ufahamu wa kuelewa neno lake. Upambanue neno lake uweze kulielewa. Neno huja hivi, lakini kwa sababu ni manyonge anazungumza, si ni yule tu pale chini, si ni jamaa yule tu, yule sasa kwa sababu amesema, si ni Nancy tu alikuwa anaongea. Ni Mungu anazungumza kupitia watu wake. Wewe wakati hiyo ni maarifa anakupatia, ni neno lake. Wakati utakosa kulifanya, utakutana na hukumu ya milele. Mungu atakusahau wewe na uzao wako wote. Hautawahi furahia uzao wako, hautawahi furahia matunda ya uzao wako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wewe unaweza kuwa haujawahi danganya, unaweza kuwa haujawahi kunywa pombe, unaweza kuwa haujawahi fanya usherati, unaweza kuwa haujawahi iba, haujawahi ua, lakini ujipate uko motoni. Unaanza kujiuliza, mimi nilikosea wapi? Ni kwa sababu ukusamehe Nancy. Ni kwa sababu ukusamehe Mapepetela, Bridget. Ni kwa sababu ukusamehe Mama Vanis. Ni kwa sababu ukusamehe yule Mama Felista Sabari. Bwana asifiwe sana. Unashangaa, mimi sijawahi kuwa, mbona najipata niko huko? Watu wengi tutajipata upande ule mwingine kwa sababu ya kukosa msamaha. Wewe kataa kusamehe mtu. Kataa kusamehe mtu. Na uko pale kanisani unaomba kwa
magoti, unafunga, unafanya nini? Acha nikwambie, unafanya kazi bure. Rudi, samehe wale waliokosea kwanza. Rudi, samehe watu kwanza. Samehe watu kwanza. Wacha kubeba watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana wa kwanza 3:14 na 15. Yohana wa kwanza 3:14 na 15. Biblia inasema we know that we have passed the death unto life because we love the brethren. He that loveth not his brother abides in them. Moreover, whoever hates his brother is a murderer, and you know that no murderer had eternal life abiding in him. Soma andiko ni Kiswahili nasema nini? 3:14 na 15. Nataka usikie kitu hapo. Inasema hivi. Sisi tunajua kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani. Kwa maana tunapenda Mungu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kila autikiaye ndugu yake ni muuaji. Naye tunajua kuwa kila muuaji hana uzima wa milele akaa ndani yake. Kwamba sisi tunajua kuwa tumepita katika mauti kuingia uzima, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Biblia hapa inatuweka kwamba wewe ambao unachukia mwenzako, wewe ni mauti. Wewe unakaa kama mauti na hautawahi ingia uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Unahesabiwa kama muuaji. Mfano tunasema kuliko muuaji ama inahesabiwa kama muuaji. Mstari wa 15, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Unaweza kuua kwamba hujawahi kuua mtu ukamwona amekufa, lakini kwa sababu ya chuki umeua mtu. Kwa sababu ya kuchukia wasiwa umemuua. Sababu ya kuchukia huyo mama umemuua. Na Biblia inakuhesabu kama wewe muuaji. Bwana asifiwe. Tafuta kukaa na amani na watu. Tafuta msamaha. Usihesabiwe kama muuaji. Usihesabiwe kama muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele. Hana uzima wa milele. Ukikaa ndani yake hana uzima wa milele umetoka. Basi inamaanisha nini? Hukumu ya milele, eternal damnation. Inaitwa damnation in eternity. Utahukumiwa milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi washawahi soma hadithi ya mtu mmoja anaitwa Ayubu? Tumesoma Ayubu. Ukisoma Ayubu kuanzia 1 mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 3, hapa ni Mungu mwenyewe anatoa ushuhuda kuhusu mtu anaitwa Ayubu, Job. God is giving a testimony. God is testifying about a person. Je, Mungu anaweza kutoa ushuhuda kuhusu wewe? Mungu hapa anatoa ushuhuda kuhusu mtu, na huyo mtu anaitwa Ayubu. Acha nikusomee. Biblia inasema hivi: alikuwepo na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mtakatifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na maovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake hapo anaeleza mambo ya mali, ilikuwa kondoo 7,000. Imagine kondoo 7,000 ni zinatoshana wapi? Shamba lazima tukue nayo. Ngamia 3,000, shamba tu lazima ukue nayo. Haja changanya hizi vitu ziko tofauti. Akawa na jozi la ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Hawana namba, wengi sana. Watu wa kuchunga kondoo 7,000 unafikiria ni watu wawili? Bwana asifiwe. Watu wa kuchunga kondoo unafikiria ni watu wawili? Kama kwako tu inaandika watu wawili, wenye anafanya kazi nje na wenye anafanya ndani. Na nyumba tu ndani na pengine ng'ombe moja na mbuzi. Lakini hapa tunaongelea kondoo 7,000.
Watu wa kuchunga kwa mbele 7 ni wangapi? Kama 10 tu inakimbiza hapa watu, inakula vitu hapa, watu wanakosana. Na jirani wanakosana kondoo 2 tu. Wanataka kupigana, wanakatana kama panga. So huyu mtu tunaona Mungu mwenyewe anatoa ushuhuda kumhusu. Tunaona Mungu akitoa ushuhuda kuhusu huyu jamaa. Anatoa ushuhuda kuhusu huyu jamaa. Anaitwa Ayubu. Anatoa ushuhuda. Mungu, huyu ni Mungu, nataka unishike vizuri sana. Nataka ushike vizuri sana. Yet when Job became afflicted, Job sat down. Akiwa anajikuna, akawa anajikuna, amevunja kapisi ya nyengo hivi, anajibwara na scratching his body with a piece of board. Anajikuna, amepigwa na mambo ambayo ileweki when he was afflicted. Then his friend came. His friends came for 7 days wakiwa wanamtembelea. The 6 days hawapo wanasema kitu, wakifika wanakaa tu pale, hawazungumzi kitu, wanaenda. Wanakuja wanamuona, wanaenda. Siku ya 5 wanaenda. Siku ya 6, ya 7, wakasema hii mpaka tuongee. Hii mpaka tuongee. Imagine Mungu hakuona kosa. Mungu hakuona kosa kwa Ayubu, lakini hawa jamaa walikuja wakaona kosa. Mungu mwenye aliumba Ayubu hakuona kosa, lakini majamaa wanaona kosa. Mungu anaweza kuwa haoni kosa kwako, lakini kuna mama anaona kosa kwako. Kuna jamaa anaona wewe umekosa. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye ni mtakatifu sana kuliko Mungu mpaka anaona kosa. Kwa Ayubu Mungu hakuona kosa lolote. Alisema ni mtu mtakatifu, mcha Mungu, mtu ambaye anaepuka dhambi. Na alikuwa anatoa ushuhuda huu kwa shetani. Je, ulipokuwa unatembea umetoka wapi? Akasema nimetoka humu na humu, kuzurura humu na humu. Akauliza umekutana na mtumishi wangu Ayubu? Akasema haona nini tuna huyu jamaa kwa sababu umembariki. Akasema sawa. Huyu jamaa mimi najua ni mtakatifu, ananicha sana, ni mtu anaepuka dhambi. Sema enda mjaribu, lakini msikuze roho yake. Akatoa ruhusa. Mungu alijua hakuna kosa, lakini hao jamaa walikuja siku ya 7. But on the 7th day, it was accusation after accusation. Wewe ni mtusi, wewe si ulimfanya nini? Wewe ulikosea Mungu ndio maana uko hivi. Wewe umetenda dhambi, wewe ni mtenda dhambi ndio maana uko hivi. Wakazungumza, ukisoma Ayubu 34 mstari wa 7 na 8, utaona hapo wakasema kwamba yeye alifanya siri nini, alifanya nini. Lakini swali ni kwamba je, hiyo ni kweli kuhusu Ayubu? Ukilinganisha na hapa juu venye Mungu alikuwa anazungumza kuhusu Ayubu, ni kweli? Si kweli. Ayubu alivumilia sana, lakini akasema hapana, wacha niseme nitoke. Hiyo kusema nitoke kutokana na Ayubu. Ayubu akasema wacha nijibu hao watu nitoke. Fungua Ayubu 13 mstari wa 4. Alafu tutashikilia hapo na tena tutasoma 16 mstari wa 2. Uone Ayubu hapa alichoka kuvumilia hawa jamaa, akaamua awajibu sasa. Akawajibu 13 mstari wa 4. Mstari wa 4 nasema, akasema lakini nyinyi hubuni maneno ya uongo, nyinyi nyote ni matabibu wasiofaa. But you forgers of lies, you are all physicians of no faith. Nyinyi wote ni matabibu waongo, hamfai. Mnabuni muongo kunihusu mimi. Mnasema hivi na hivi kunihusu mimi. Mliona saa ngapi mimi nikikosea Mungu? Mnasema nimefanya hivyo maana nafanywa hivi. Nyinyi waongo sana. Akasonga chini. Laiti ningenyamaza kabisa, hilo lingekuwa hekima kwenu. Bwana asifiwe sana. Ukiona una kitu cha kusema, kama huwezi ombea mtu mwenzako amefungiwa nyumba, wacha kusema sema uinije. Kama huwezi mlipia na kama huwezi muombea, nyamaza. Hiyo itakuwa hekima. Hiyo itakuwa hekima. Mwenzako anapitia changamoto, usio kutembeza maneno. Kama huwezi muombea, Bwana asifiwe sana. Umesikia sio nimefanywa nini?
kuongeza maneno. Waefeso 4:29 inasema hivi, na neno lolote lisitoke kwa kinywa chako likudhuru, wacha litoke na kumbariki. Haifanye nini? Ayubu akamwambia, laiti mngenyamaza kabisa, hiyo ingekuwa hekima. Sikieni sasa basi hoja zangu, mkayasikie mashindano ya midomo yenu. Akaendelea hapo, nyamaza sana wakaongea, lakini hapana, I have to speak out. Lazima nikomesha watu. Kama huwezi niombea nikiwa kwa shida, kama huwezi nipa msaada wakati na uhitaji, wanaziweza. Nyamaza. Itakuwa hekima. Itakuwa hekima. Itakuwa hekima sana. Itakuwa hekima. Nyamaza. Ayubu akawaambia, heri mnyamaze. Heri mnyamaze. Heri mkae kimya. Heri mkae kimya. Mlango wa 16 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo Biblia inasema, ndipo Ayubu akajibu akasema, nimesikia maneno mengi mfano wa hayo. Sababu alikuwa amesema, nimesikia mengi sana. Nimesikia sana jinsi unavyonisema. Nimesikia sana maneno mengi sana. Nimesikia sana. Akaendelea akasema, nyinyi nyote ni wafariji wenye kutaabisha. Kama huwezi nifariji, wachana na nyamaza. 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 Tujifunze hilo. Itatusaidia. Inasema, je, maneno yasiyo ya faida yatakuwa na mwisho? Akaongea hapo mama, akawa anauliza maswali, lakini alizungumza. Walikuja mara 7. Ya 7 ndio wakanena hii maneno yote. Wakasema venye ametenda dhambi, venye ako vile, venye ako hivi, mpaka akachoka. Ayubu alikuwa na kosa? Kama Mungu hakupata kosa, maji yao jamaa wanakuja kupata kosa kwake. Na Mungu hakujua, alikuwa shaka, hakuna kosa. Mungu alikuwa anasikiza. Mungu hajaona kosa lolote. Lakini kuna mtu anaweza ona kosa, aone kosa na mwingine, aone mwingine ndiye amekosa sana, aone huyo mwingine amekosa sana. Wewe ndio umekosea mwingine, lakini unaona hapana, huyo mtu amenikosea sana, hastahili kusamehe, hastahili. Ayubu hapa hakusema maneno mabaya, alisema tu, laiti ningenyamaza ingekuwa busara sana. Hakuongeza ili amchukize Mungu, ili atende dhambi. Nakumbuka wakati mke wake alimwambia tusi Mungu, alimwambia hakutusi mke wake, lakini wengi kusoma Biblia wakafikiria ati Ayubu alitusi mke wake yeye ni mpumbavu. Alisema wacha kuwa kama, wacha kufikiria kama wanawake wapumbavu huko nje. Kile wanasema si Ayubu alitusi mke wake. Wapi? Soma Biblia vizuri. Wanasiweza. Wacha Mungu atusaidie tushikilie mafundisho tunapofundishwa. Tuwe watu wa kusamehe. Wakati utasamehe, kuna mambo mengi yataanza kufanyika ndani ya maisha yako. Mambo mengi. Kutokuwa na msamaha inazuia mambo mengi sana ambayo yangekuwa yanafanyika kwa maisha yako. It hinders progress in the family. It hinders progress. Mngekuwa mmepiga hatua nyingine, lakini kwa sababu mmekosana, mambo yamekwama. Wanasiweza. Lakini mkiwa na umoja, kuna mambo yanasonga mbele. Kuna mambo mnafanya yanasonga mbele. Nataka nikwambie na kusikie, kama kuna mtu umekosea, ambia Mungu akusamehe wakati unaposamehe. Na ni wewe utaanza kusamehe kwanza, ndio Mungu. Biblia inasema usiposamehe Mungu naye hawezi kusamehe. So usingojee wewe kwa Mungu kuomba msamaha ili hali wewe bado hujarudi kwa Mungu. Nasema kabla usimame kusali, samehe. Ningependa tusimame kwa miguu yetu. Uchukue nafasi ya dakika 1-2. Tafakari ndani ya maisha yako. Tafakari maisha yako ya hapa kanisani, huko nyumbani, maisha yako kwa ujumla.
ni wapi, ni nani uliyemkosea? Ni nani uliyemkosea? Ni nani umekosea? Ni nani alikukosea na umembeba, hutaki kumwachilia? Nataka sikwambie wewe mwenyewe tafakari, alafu anze kuambia Mungu kitu. Achilia huyo mtu uliyembeba, achilia huyo mtu, achilia huyo mtu. Nikipenda uachilie huyo mtu. Nikipenda uachilie huyo mtu. Huo uchungu ulioko ndani ya moyo wako, wacha uende. Usizuie mambo. Kuna mambo umezuia kwa sababu ya kutusamehe. Wakati unafanya hivyo, kuna mambo nataka kuachilie watu. Nikisema hivi nataka kuanza kunena kitu. Ambia Mungu, naachilia wale watu walionikosea. Na wasamehe, na wasamehe. Na wasamehe Jehova, na wasamehe. Nasamehe na watu, na wasamehe. Na wasamehe, na wasamehe. Na waachilia kwa, na waachilia. Wacha Mungu akusaidie, wacha Roho ya Mungu itembee ndani ya maisha yako. Waachilie huo uchungu ulioko ndani mwako. Huyo jirani aliyekukosea umembeba. Huyo ndugu aliyekukosea umembeba. Yule mama aliyekukosea umembeba. Huyo mke aliyekukosea umembeba. Huyo mume aliyekukosea umembeba. Achia, achilie. Wacha Roho ya msamaha itembee. Wacha Roho ya msamaha itembee ndani mwako. Wacha Roho ya msamaha itembee ndani mwako. Wacha Roho ya msamaha itembee. Wakati Mungu anaanza kuzuru watu, au hata nawe pia aweze kubariki. Tumezuia baraka kwa sababu ya kutosamehe. Tumezuia baraka maishani mwetu kwa sababu ya kutosamehe. Nataka kuambia Mungu, Baba akusaidie, akupe roho ya msamaha, usamehe watu. Kwa uchungu ulioko ndani, umebeba watu ndani ya maisha yako. Unapitia mambo mengi, uelewe yanatokea wapi. Ni kwa sababu ya kutosamehe. Mpenda achilie huyo mtu. Achilie huyo mtu. Let the pain go. Let the bitterness go. Let that anger go. Let it go. Let that wrath go. Let it go. Let that malice go. Let iniquity leave you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Achilia. Achilia. Jiachilie kwa kujiachilie. Jiachilie. Let go the pain. Wacha uchungu uende. Uchungu ukuachilie. Uchungu wa moyo ukuachilie. Uchungu kwa sababu ulikosewa ukuachilie. Uchungu ukuachilie. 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 Achilie kwa mtu uliyekukosea, akakukosea. Msamehe. Msamehe. Samehe huyo mama. Samehe huyo baba. Samehe huyo mtoto. Samehe huyo mzazi. Wewe mtoto, samehe mzazi. Samehe wewe mke. Samehe mume. Wewe mume, samehe huyo mke. Samehe, samehe huyo jirani. Samehe, samehe. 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 Samehe, samehe. Samehe, samehe. Samehe. Wa uchungu ulioko unikumbuke
unasikia aombewe, tutakuombea. Madhabahu haya tutakuombea. Baba ana huruma. Thank you, Lord. Baba ana huruma. Baba ana huruma. Baba anasamea. Baba wetu anasamea. Katika hali ya dhambi, katika hali ya makosa, ndiye alitutumia Yesu aje. Kama Baba anaweza kusamehe, haujawahi kosea mtu, lakini umekosewa, samehe. Heri wewe ambaye haujawahi kosea mtu. Heri wewe. Katika maisha yako haujawahi kosea mtu. Heri wewe. Lakini umewahi kosewa, samehe. Waachilia watu. Baba, wamekuja katika madhabahu kwa mwaliko wako ya kwamba wenye mizigo wache na wewe utawapumzisha. Katika hali ya kujihoji ndani ya maisha yao, wakaona wanahitaji msaada kutoka pale msalabani. Wamekuja msalabani, Jehova, mahali ondoleo la dhambi liko, mahali uzima unapatikana, mahali baraka ziko, mahali milango inafunguliwa, mahali laana inafutwa. Wamekuja msalabani, mahali damu ya mwanako ilimwagika, mahali kuna ushindi. Wasirudi wapungukiwe na jambo lolote. Baba, wamekuja msalabani ili kwamba wakapate inuliwa, wakapate msamaha, wakapate uponyaji. Wamekuja kupisha Bwana, wafungulie. Mungu, unayetoa watu kwa majina yao, unayetoa siri ya mioyo zetu, naomba utakaso, naomba baraka, naomba uzima. Teremsha ndani ya wapendwa hawa. Wamekuja kwa ajili ya jamii zao, wamekuja kwa ajili ya maisha yao, wamekuja kwa ajili ya vijiji wanavyoishi ndani, wamekuja kwa sababu ya taifa. Mungu wa amani, angalia lililowaleta. Mwamba, kabla tupase sauti, unajua haja ya mioyo zetu. Uliwatambua ukawaleta hekaluni siku ya leo. Nami naomba Jehova Mungu kwamba wasirudi kama vile walikuja. Warudi wamepumzika, warudi wamepokea baraka, wameinuliwa viwango, Bwana, mipaka zao zimepanuliwa. Asante Bwana, ninapoweka mikononi mwako, ninakuita nikijua Baba, wewe ni Mungu hujibu maombi. Asante Bwana, wasaidie kutana na kila haja ambayo imekuja pale madhabahuni. Kama wanaporudi nyumbani Bwana, wanakutana na muujiza wao. Asante, jina lako libarikiwe. Nami nawapenda wote kuwaweka watu mkononi mwako, kila mmoja kadiri ya mahitaji ya moyo wake, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba mtu aseme amen. Karudi nyuma, karudi makazini mwenu. Mungu anayewajua amewajibu kulingana na haja ya mioyo zao. Katika hali hiyo, kanisa letu liko na watoto wakuje wote katika madhabahu saa hii. Kila mtoto ambaye yuko kanisani saa hii akuje kwa madhabahu. Akuje kwa madhabahu. Tembeeni haraka.